Tunaendelea na tutorial wetu ndugu mfuatiliaji wa Excel Master TZ. Kipindi kilichopita nilikufundisha jinsi ya kutumia end formula. Tukaangalia jinsi gani unaweza ukatoa penalty kwa wanafunzi au kaingiza condition yoyote ile. Sasa leo naenda kuonyesha jinsi ya kutumia o formula. Neno o au kwa lugha tu ya kawaida, kwa mazingira, yani hivi vitu Excel ni simple sana. Mazingira tu ya kawaida, zile kauli ambazo tunazitumia kwenye maongezi, zile logic tunazozitumia ndizo unazokuja kuzingiza kwenye formula ya Excel. Kwa mfano unaposema o, ina maana kwamba kati ya hivyo vitu vilivyoviweka kimoja hapo kikizi vigezo. Kimoja hapo kishakizi tu, basi jibu linakuwa okay. Kimoja hapo visipokizi vyote, basi ndo jibu si okay. Lakini kimoja hapo kikikizi, jibu ni okay. Kwa mfano tukiangalia formula yetu hapa inasema if o a2 greater than a3, a2 less than a4, jibu nakuja okay. Lakini otherwise not okay, kwamba hapa kimoja hapo kizi. Kwa mfano a2 ikiwa greater than a3 lakini a2 ikashindwa kizi vigezo, kwa mfano ikawa ni greater tena than a4, jibu itakuwa okay, kwa sababu tayari moja hapo ya condition imekizi vigezo, hii hapa. Lakini zote zisipokizi vigezo, ndo jibu linakuwa not okay. Ila kimoja hapo kikizi vigezo, jibu ni okay. Eza kimoja hapo au vyote vikikizi vigezo, jibu ni okay. Twende. Tunaenda sasa kuangalia mfano wetu. Kwa mfano hapa naenda kutumia formula yangu, nasema if, kama kawaida naweka o. Nakuja sasa mimi nataka niangalie kwamba formula alama iliyoko hapa hivi ikiwa ni lesi za ni alama ambayo iko hapa koma, lakini pia alama ambayo iko hapa hivi ikiwa ni lesi za ni alama ambayo iko hapa, tunafungia koma, nafunga zeni koma, ije iniambie feli. Lakini otherwise kwamba moja hapo ikikubali kati ya hizi hapa nilizoweka, eza zote au moja hapo ikikubali, jibu indate feli. Kwamba moja hapo iwe na F au zote ziwe na F, jibu ni feli. Lakini moja hapo ikishakuwa tu na D au moja hapo isipokuwa na F, basi jibu lije niandikie pass, jibu lije niandikie pass. Kwa baada hapo nafungia kama kawaida ile njangu, ili nikidrag siweze kuama. Nitafungia M1 na nitafungia N1 na N2. Nitakuja kufungia kama kawaida N2, nafunga ili nikidrag formula yangu isiweze kuama, ili nikidrag formula yangu isiweze kuama. Kwa baada hapo napiga tu enter kama kawaida, then nina drag. Kilichofanyika hapa ndugu mfuatiliaji wa channel yetu ni kwamba, kwa mfano hapa moja hapo imeshakubali kigezo, kwamba hii hapa imekubali kwamba hapa tayari hii hapa ni lesi zani 30, imeniandikia feli. Eza zote au moja, kwa mfano hizi hapa tunaziona, hizi hapa zote, hii hapa zote zimekubali, imeniandikia feli. Hapa hivi imekubali moja, imeandika feli. Kwa o kwamba kimoja hapo kikikizi vigezo, jibu iniandikie feli. Eza somo moja niwe na F au masomo yote niwe na F, jibu linakuja feli. Ni tofauti na formula iliyopita kwamba end na maana yote lazima akizi vigezo.
Asante sana ndugu mfuatiliaji wa channel yetu. Tafadhali subscribe kwenye Excel yetu, kwenye channel yetu ambao ni Excel Master TZ. Lakini pia endelea kutafuta kwenye mtandao wa kijamii kwa kutumia Excel Master TZ ili uweze kupata mafundisho yote yanayoendelea kwenye channel yetu. Karibu tena ndugu mfuatiliaji wa Excel Master TZ.